pamezungumzwa kuhusu makundi, makundi mbalimbali yanayojinasibisha na Uislamu. Utasikia pametajwa jamaatu tablighi, pametajwa al-ikhwanul muslimun, pametajwa al-hizbiyuna mbalimbali na uhizbia wenyewe, kadhalika Shia na mengineo, ambao tangu semina imeanza kuna makundi yanatajwa, makhawarij. Jambo hili huwa mara nyingi linawakera baadhi ya Waislamu. Tuzungumze tu Uislamu wetu, mambo yetu ya kawaida, kutaja watu, makundi. Haya nini bwana? Kutaka kuleta mizozo tu. Kuna watu katika akili zao wanapitikiwa na mambo haya. Lakini nakwambia kwamba wewe muhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujalia Allah subhanahu wa ta'ala kupatikana walinganizi wenye ujasiri mkubwa wasioogopa, walio wa kweli, ambao watakubainishia wewe njia ya kupita na kukuondolea vikwazo wewe na mikingamo ambayo itaweza kukukabili mbele yako, kwa sababu wewe hujui kutofautisha, wao wanakutofautishia kwamba huyu fulani na hili kundi fulani, hili halifai, hili litakuingiza kwenye matatizo. Kuna watu hawawezi hivyo, wanaogopa, kwa sababu kuna tabia ya kuogopana, kuna tabia ya kulindana bila ya kujali kwamba huko kulindana na kuogopana kunaleta madhara kwa kiasi gani kwa watu wasiojua. Hili suala la kulindana na kuogopana na kusifiana kiurongo limeleta athari mbaya sana katika jamii. Sasa kupatikana watu ambao hofu imewatoka katika hilo, hawaogopi chochote, wako tayari kubainisha hata kama watalaumiwa na walimwengu wote, kwa maslahi yako wewe Muislamu, hili jambo ni kubwa na natakiwa umuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Ulimwengu umechafuka, fikra zimekuwa nyingi, vijana wanapotoshwa. Leo mtajuaje kwamba haya ni makosa na fikra hizi ni mbaya, kama wewe hukuwajua ikhwanul muslimin, hukuwajua magaidi na vyanzo vyao na namna wanapopenya kwenye mashule Islamic, si wapi, wanapenya penya huko wakiwafundisha vijana fikra chafu. Sasa kama hawakupatikana watu wa kulibainisha hili, utabainishwa na nani wewe? Leo vijana wangapi wameishia majela na wengine wameuawa, bali wameingiza watu kwenye matatizo makubwa kabisa katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi yetu, kwa sababu ya fikra chafu. Sasa hebu tazama, fikiria, tangu wimbi hilo limeingia, ni mashekhe kina nani, watu gani waliosimama kulibainisha hili, wakawa wako tayari kuziweka rehani roho zao? Kwa sababu hali makundi ya hatari, makundi kama ya Al-Shababu na mengineyo yanatatiza majeshi makubwa makubwa katika dunia. Watu wenye silaha, wenye kadha, wanatatizika katika hili. Watu wenye mbinu mbalimbali za kivita, watu wenye intelijensia za hali ya juu wanatatizika na makundi haya. Sisi tusiona kitu. Sasa kutaja watu, ndio lazima utaje. Utajuaje wewe kama kutajwa Mayunga hapa? Kama hakutajwa Abdillahi Nasir utajuaje? Kama hawakutajwa hao mahizbiyuna hao wengine na vyama vyao na maikhwanu muslimi, kama hawakutajwa wewe utajuaje? Kama hawakutajwa kina Budirogo wewe utajuaje? Hawezi kujua. Kuna watu sema fulani maslaki yake ni hii, hili ni kwa maslahi yetu sisi na maslahi ya vizazi vyetu. Kufa ni siku hii moja tu basi, hakuna atakayekufa siku mbili au mara tatu mara nne mara tano. Kila mmoja amewekewa muda wake maalumu wa kufa na kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo kinachofanywa na mashaikhi hawa ni kitu muhimu cha kuhimidiwa na kitu cha msingi watakiwa uzungumze. Hili ni jambo jingine, yanayozungumzwa ni mambo yanazungumzwa kwa hoja na dalili. Ikiwa ndiyo, basi kubali hiyo dalili. Lakini jambo jingine ambalo nataka kumalizia, na mengi lakini akanimalizie kwa nukta hii kusema kwamba
wale ambao wanaona kwamba dawa salafia ni mtu fulani, tukipambana na huyu au tukimmaliza huyu basi dawa imekufa, basi wanafikira chafu, wamekosea katika hili. Kama fikra hizo zingerudi miaka 10-12 nyuma kidogo, ingekuwa kama kuna ingia yanaingia akilini hivi, hayo si sasa. Sasa hivi vijana wa kisalafi wamesoma na wanaendelea kusoma, walillahi alhamdu wal minna. Na njia hii ndugu zangu tukiifuata, tukienda nayo hivi, tukadumu katika kusoma na kusomeshana na kuzidi ilmu, basi kama alivyosema Sheikh Abdullah amesema, amepita hapa, lakini fi izdiyadi alilmi irghamu alida wa jamalu alilmi islahu alamal. Al-Imam Ibn al-Wardi rahimahullah ta'ala ana maneno fi izdiyadi alilmi irghamu alida, katika kuzidi elimu ndiko kuna kuwadhalilisha maadui. Kila tunapozidi ilmu ndivyo maadui wanapata udhalili. Kwa hiyo walillahi alhamdu, sisi tujitahidini katika hili, sisi talaba tuwe na bidii katika kusoma, tujisomee, kufanya bahthi, kufanya nashiri ya ilmu, tusitoke kusomesha, turakizi katika taalimu katika marakizi zetu. Kwa hiyo leo taghtia ya dawa, ukienda visiwani Unguja na Pemba, ukija huku bara, ukienda Dar es Salaam, Tanga, wapi, Moshi, ukienda mpaka Mwanza, Ukoba, wapi, kila utakapotembea kusini huko Lindi na Mtwara, kuwe taghtia ya dawa kila mahali, dawa salafia, watu wanasoma, watoto wadogo, vijana, wazee, wake, waume, wote wako katika swala la kusoma. Wanaotuchelewesha sisi ni wale wavivu wa kusoma na kusomesha. Tusichelewe katika hili, tutumie fursa hii tusome. Hii dawa itamea kwa kiasi kikubwa sana, na hakuna anayeweza kuizuia ila yasha Allahu Rabbi. Kwa hiyo anayedhania kwamba nikimsema fulani, nikimsema yule, kwamba ndio dawa tayua, hii dawa haifi. Hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala haitakufa. Kwa hiyo tujitahidini katika kuelimisha watu, panapobidi kubainishwa tubainishe kwa njia nzuri tu, fulani fulani, kundi fulani. Sasa mtu atakuwa na khiari yeye mwenyewe katika nafsi yake, pamoja na kwamba sheria haimpi khiari, sheria inamlazimisha afuate haki. Sasa haki ushaijua, ukitaka kufuata haki na maslahi ya nafsi yako na akhira yako, fuata haki. Uone kwamba kuna maslahi ya akhira yako utaka dunia tu, basi achana na haki, lakini huwezi kuizuia dini ya Allah.